Чемпион бой. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya mimi kutoa mchango kidogo tu kwa muda mfupi niliokuwa nao kwa mambo machache tu ambayo ningependa pengine kuyaddress kwa waziri mkuu na timu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na jiji la Dar es Salaam. Kama kuna mahali ambako tunapata aibu ni jiji la Dar es Salaam. Na kama kuna eneo ambalo serikali inahitajika kutoa majibu, sio tu ndani ya bunge na Watanzania waelewe, ni jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika historia ya nchi yetu baada ya kupata uhuru, jiji la Dar es Salaam limefanyiwa master plan mara mbili. Mara ya kwanza, na naomba Waziri Mkuu anisikilize kwa makini, mara ya kwanza tulifanya master plan ya jiji la Dar es Salaam mwaka 1968. Wakati huo mwaka 1968 kulikuwa kuna wakazi 200,073 katika jiji la Dar es Salaam. Na wakati huo katika jiji la Dar es Salaam hakukuwepo na watu wanaoishi eneo ambalo halijapimwa. Watu waliishi Magomeni kumepimwa, watu waliishi Kinondoni, waliishi Gerezani, waliishi Temeke, waliishi Tandika, waliishi maeneo ya Gerezani, waliishi Upanga, waliishi Sivyu, waliishi Oyster Bay, Kinondoni. Watu 200,073 mwaka 68. Mwaka master plan ya pili ya jiji la Dar es Salaam imefanywa mwaka 1979. Yaani miaka 10 baadaye ikafanyika master plan ya pili chini ya utawala wa mtu yule yule, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ikafanyika master plan ya Dar es Salaam ya pili. Wakati huo population ya jiji la Dar es Salaam imeongezeka kutoka 200,073 ya mwaka 68, population ya Dar es Salaam imekwenda watu 770,000. Hiyo ndio master plan ya mwisho, ndugu zangu wa bunge, kufanyika kwa jiji la Dar es Salaam. Tunapozungumza leo ni miaka 36 imekwisha. Sio utawala wa Mwinyi, sio utawala wa Mkapa, na sio utawala wa Kikwete ambao umeweza kufanya master plan ya jiji la Dar es Salaam. Na population ya Dar es Salaam tangu master plan ya mwisho imefanyika miaka 36 iliyopita, population ya jiji la Dar es Salaam imeongezeka, imefika 4.5 million people. Na tunapozungumza leo, 72% ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaishi kwenye maeneo ambayo hayajapimwa. Na ukuaji wa jiji la Dar es Salaam katika Afrika ni mojawapo ya majiji yanayokuwa kwa kasi, sambamba na jiji la Mwanza na jiji la Mbeya, kwa sababu ya kuhama kwa watu kutoka maeneo ya vijijini kuja maeneo ya mjini, kitu ambacho kinaitwa rural urban movement. Sasa hii rural urban immigration inasababisha watu wengi wana migrate to the cities, to the urban centers, kwa sababu ya hali ngumu ya maisha huko vijijini. Kwa sababu tumeshindwa kuwa na economic policies ambazo ni sustainable, kwa sustain watu wetu katika maeneo ya vijijini, watu wote wanaona kuna neema mjini, wanakimbilia mjini. Lakini sisi tunaopokea mjini hatuna miundombinu ya kuwapokea watu wa Dar es Salaam. Waziri Mkuu, jiji la Dar es Salaam lina traffic ambayo ni aibu. Si kwamba tuna magari mengi sana. Nairobi, jiji la Nairobi lina magari mara tatu ya magari ya Dar es Salaam. Na hizi ni takwimu zipo. Lakini Dar es Salaam ni tatizo kubwa la mambo matatu makubwa. La kwanza, lack of planning. Hakuna planning, hakuna master plan. Atakuja waziri wa uchukuzi hapa, au sijui waziri wa barabara, atasema tunajenga flyover Tazara. That is not a solution to Dar es Salaam crisis. Na hizo flyover tumezungumza tangu bunge hili la 10 limeanza, tunamaliza bunge la 10 tunazungumza tu Tazara itajengwa, Ubungo itajengwa, sijui wapi itajengwa, havijengwi. Tukiwaambia mmechoka, mnasema oh, wapinzani hamna shukrani. Mmefanya ndio, lakini mliofanya hayalingani na kile ambacho kilistahili kufanyika. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, adha ya traffic. Yaani mtu unakwenda ofisini Dar es Salaam, alala wenzetu, kwa sababu ninyi mnakwenda na motorcade, hamjui hili tatizo. Nimesikia na mapendekezo yanatolewa, wanunuliwe helikopta, watumie helikopta kwenda ofisini, alafu nani aingie kwenye traffic? Mimi nashauri tu waondolewe motorcade viongozi wetu hawa, angalau kwa mwezi mmoja tu, labda watajua maana ya congestion na Dar es Salaam.
Mtu unakwenda ofisini masaa matatu. Tunapoteza masaa matatu kwenda ofisini. Alafu unapoteza masaa mengine matatu ya kubali fuel kurudi nyumbani. Mtu unaspendi masaa sita Dar es Salaam kwenda ofisini. Kuna watu siku hizi hawaendi ofisini, shauri ya kuogopa traffic barabarani. Na sisi tunaona ni mambo ya kawaida tu. Sasa kuna sababu chungu nzima, kuna matatizo mengi. Kwanza kuna environmental problem. Magari yanasimama barabarani masaa matatu yanachoma fuel. Tunaongeza cost ya transportation in Dar es Salaam. Hizo ni economic factors. Tunaongeza green gases, yani kuna impact kwenye environment. Kwa sababu magari yanachoma mafuta, yamekaa barabarani, yamesimama idle tangu mjini mpaka Mbezi magari yamesimama, mpaka Kimara magari yamesimama, mpaka Mbagala magari yamesimama. Magari hayaendi kwa sababu infrastructure hakuna, wala planning hakuna. Sasa ni serikali gani mnakosa planning? Kwa sababu hili jambo sio la kuzuka. Na ninakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha miaka miwili ijayo Dar es Salaam kutakuwa hakuna movement. Kwa sababu plani zote